Wolan, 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 watagua na watunguya. Karende kametuwa kehuti, kehuti, lakini sisi ni nani? Lazima tumoncho kekista ili. Jugefadhi isha jengwa license. Ikamwagiliwa karoiko, ikamwagiliwa kanyanya. Na mtaratara gefadhi kadere mua sumtruest. Akambiwa wapeleke na mtaratara. It's a design. Ndiyo tukondid nizile. Suluhu na Uhuru, Kenya Power Water Tea, na kama kawaida ligi ama champe iko ndini ni mtu wangu Karende kana tutoke huti lakini tu loles venye tumemoncho kalio. Ukipiga stara zako, Kiswahili mufti ndio inaongelelewa saa hii juu rezo wa Tanzania mwenye anaitwa Samia Suluhu ako ndit nizam tech. Alikuwa na bonga na wale wasio wa biashara pamoja na urezo nyato na badeng aka address sasa hapo parliament ya Kenya yani joint parliament. Na after hizo zote wakiwa pale kubonga na wasio wa biashara urezo nyato amesema sasa hivi wasio wenye wana toka Tanzania kukuja Kenya kupiga mboka hawatahitaji visa juu East African Community imekubalisha hizi mboka zipigwe. Pia alisema ile mama yenye ili nyako na kapiga impoundation nasa hapa Kenya kutoka Tanzania iweze kuachiliwa in the next 2 weeks zenye zina monto. Samia Suluhu pia ya kibanjere amesema saa hii govo yake ita make sure imepiga shughuli na ile ya Kenya na hakutakuwa na mwangori zenye zitakuwa zina walk away. Hasa hapo kumbuka before Magufuli alikuwa anahangaisha wana biashara wenye walikuwa wanatoka Kenya, lakini saa hii venye Samia Suluhu amesema inaonekana Suluhu na Uhuru ya kupiga mboka imepatikana. Ukitoka wera mdungu ya zufike kontakli, lakitu wenye huo nataka ni kupiga maastra kwa mbulu waneka movie. Lakini kitaka kupiga astra, imagine kuwe na blackout na huko umepa mtaratara, hii blackout itamonchoka. Za hiyo itakuwa off the past bill yenye imesuggestiwa na IPRA ukipenda Energy, Petroleum and Regulatory Authority ikiweza kupass. Wamesema asa hapo, kila time KPLC wanataka kucheza na blackout, lazima wacha pia raia before na kasi itio design kukiwa na emergency ndio tu inakubalika hiyo blackout yende, lakini raia kwa imechapiwa nini ilifanyika kasi it's your design sio watakuwa wanapigwa ka fundamentation it's your design kengine hatari. Pia wameendelea na wakasema hingori ya KPLC kutupisha gawatu rada lazima ishe. Hingori kajipa sasa, kumbuka tu ni manchi za Europe zina kwa gazi mepitisha haka kasheria na kakaweza kupa tika kapiti ike huku mtiechi tutakuwa na bahati. Raya pia wanafaa kukompensate within 1 year ya kuweza kulaunchizi complaints kuhusu nare kusepa na wao kuumizwa. Nare kipotesa ina vitu kadhaa ziumie KPLC huwa anakanja, lakini information enye inataka kujipa power to the people. Jana team fulani inaitwa Zukerito walifainiwa na FIFA na wakarelegatiwa juu ya match breaching na match fixing. Sasa hivi wao wamemonchoka na wakasema watawapili decision ya FIFA ndio wasafishe jina yao, lakini inaonekana kao kama umanje zinaita bia match fixing inafaa kwa imekoma. Pia sasa tu sahau jana Manchester City venye nilisema wali progress na sasa hivi wataguzana na mtu mwenye hatujui finali ni nani after kunyuka PSG 5-1 in aggregate. Leo team yangu ya nduthi oyoyoyo yani Chelsea si tu naingia ground tukikaguza na Real. Watu wengi wengi sana wanasema tu unanyuka, lakini kama kawaida tu unanyuka watu. Tupatane na City finali na ukombe tubebe. Shaka dinga kashalala it's your designer mutu nguu ya yes, sdana siku kupe sheng word of the day. Na kuna moru alizua sana na kaniambia baba ulituangusha na kanitumia jazz kutoka kwa mix master Anderson na kaniambia sheng word ya leo ni dogo modhi. Dogo modhi ni fala ama mwere, mnyambuliko ama mfalo katika sentensi. Mutu nguu ya skarada usitupo na mandongo modhi na topika ziko kama kawaida mbagadhi iko area bado. So kitu wenye unafaa kucheza ni mask waba, Santa Niza, nucheze nazo frequently vile una advisewa na madokitio design. Nukicheza hivyo utakuwa bie vile inafatisha katinga kasha lala. Si handi, round another.